Changamka leo, changamka cheza loto, leo ni leo. Umeshinda nini? Nimeshinda hii Nissan, sijui double cab, sijui whatever, hata sijui jina. Nime furaha niko naye. Wewe ulianza kucheza loto lini? Nilianza kucheza last year. Na si kuchoka na sija give up. Nimecheza mpaka dakika ya mwisho. Ndio nilipoona ushindi wangu. Na hii Nissan double cabin umeshaipangia ama bado? Saizi. Saivi le imekuja kwa ground ndio naipangia. Unaipangia pale pale. Naipangia ikuwa kwa hewa huko. Lakini 1 2 3 hivi unaona ukifanyia nini? Nayafanyia kazi ya soko na pia kuchota maji hapa niko mbali na maji. Okay. Changamka. Shinda kama shujaa mwezi huu. Jishindie hadi shilingi milioni 100 ndani ya Lotto Mega Jackpot. Pia unaweza kujishindia hadi shilingi milioni 30 katika draw kubwa zaidi nchini Kenya. Si hayo tu, kuna shilingi milioni 1.5 ndani ya Mashujaa Jackpot Jumamosi hii. Ama ujishindie a brand new van. Kuwa shujaa na Lotto. Linganisha nambari zako 6 za bahati, ujishindie zaidi ya mara 1,100 ya pesa zako. Changamka, cheza Lotto. Tuma kati ya shilingi 50 na shilingi 1,000 kwa paybill number 777000, account name web. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.